Alhamisi hii kwenye Tambala. Mimi principle yangu hata ukinunua kibiriti na itaji risiti. Get out of my house. Oh, are you crazy, please? Get out of my house, umenisikia? Sitarudia mara mbili. Go yourself, me I'm not going. Rina na mimi tunatarajia kufunga. Yani wewe uko kama mume kwenye Hilo neno la kupigwa wewe na mume ndio lokufanya urudi zako nyumbani. Mimi vimesha nishinda huko. Kwenye ndoa haya mambo lazima yatokee ya kupigwa. Tambala kila siku za Alhamis kuanzia saa 3:30 usiku kwa leseni ya Clouds TV. Tambala.